Haya sasa mzigo tayari ndio huu hapa. Chap chap 15. Bei imesimama 15. Unachukua mzigo huo, unaenda kufanya supu, unaenda kufuga wewe tu. Kumekucha. Kumekucha jamani. Hao ni Tani Bro. Tani Bro ndo habari ya mjini. Njoo jipatie kitu. Chap. Wala wafugaji sasa. Hiyo hapo kitu. Umekiona kijogoo hicho Kijogoo hicho. Hapa alipo ana kilo 3. Mimi nataka 15 tu.